Usisahau kusubscribe, kulike, commenti na kuturn notification yako pendwa kabisa ya Chat TV. Chat TV watao wa michezo, tumekusogezea habari za magazeti leo tarehe 25 ya mwezi wa 3 mwaka 2021 siku yako pendwa kabisa, siku ya Alhamisi. Gazeti la Uhuru sehemu za nyuma naambiwa twanga taka mnala wa GPM rekodi stazi ilifuzu finali za AFCON 2019 wakati wa utawala wa Dr. Magufuli. Taifa Stazi yaomboleza ikivaa Guinea ya Ikweta. Ni mchezo leo kati ya Taifa Stazi vs Guinea, katika kwamba timu ya taifa ya Tanzania ina majonzi ya kuondokewa na hayati Dr. John Magufuli. Kofi Olomide aomboleza kifo cha Magufuli. Wakati gazeti kupendwa kabisa la habari leo pana michezo unaambia gogopoa kumwenzi Magufuli kwa kusaidia jamii. Magufuli asimamisha shughuli ya Tanasha. Taifa Stars yaikabili Guinea na majozi. Kofi Olomide amlilia Magufuli. Wakati TOT Makongoro wa mwenzi Magufuli Mwanza. Wakati Majira sehemu za nyuma unaambia FIFA yampiga stop tena Blata. Taifa Stars kuwavai kutoka Guinea leo, wachezaji wa hapa kucheza kufa na kupona. Gomez aimarisha mipango kuamaliza mapema AS Vita. Wakati ni pasho pana michezo naambia Bale atangaza kurudi tena kukipiga Madrid. Simba kinara mabao ligi zote Tanzania. Samata kocha watoa neno dimbani bila GPM. Kumwenzi wa kivai kutoka Guinea leo ugenini wasema ni vigumu lakini bado ana mpango wa kushinda. Mwana Sporti na Beka amewataja kina Neymar Miami. Infosi Kwemani apewa kibabu mikoba ya kuisuka upya Barcelona. Wakati Mwananchi upana michezo unaambia Gomez yakomaa na mastaa 10. Stazi twende kazi kuivai kotolio. Wakati Mwana Sporti sehemu za mbio unaambia Mingne aitwa da faster. Senzo ataja mambo manne wamo pizoni. Mwambusi aendelea kukiwasha ndani ya klabu ya Yanga. 50 ni pointi za Yanga mpaka sasa ndani ya msimamo wa VPL. Sehemu za pembeni ya Saido ni noma sana huko kwao. Kropu ambiwa amchukue Haaland. Kufuzu AFCON leo Alhamisi ni Guinea ya Ikweta pale vs Tanzania saa 4 kamili usiku. Morrison, Mugalu, Tizi la BALAA wakijiandaa kwa VS Vita Aprili 3 kwenye uwanja Mkapa. Stazi ni ushindi au draw zije Ikweta. Sport Extra sehemu za mbele unaambia jembe la kazi Yanga Sport Club lawasili kambini. Mapema tu Chama akabiziwa AS Vita. Simba yatamba kuvuna pointi zote. Kocha afunguka itakavyokuwa. Mwanza zizima Magufuli ya kiago, ambapo kazi wengi wa Mwanza majitokeza kumwaga hayati Dr. Magufuli. Mwambusi aingia anga za Gomez akishindana na kocha Simba pale. Je, ataweza? Achia mwenye wako chini. Taifa Stars yaahidi ushindi leo zile ya Ekuatoria Guinea. Gomez awachambua Kagere, Chris Mugaru na Boko abadini kuhusiana na kocha Simba pale, kocha Gomez. Kwa leo tunaishia hapo. Mzoko makini kabisa Mr. Sport, tunaongea na wale moja kabisa kwa habari za michezo. Asante na karibu tena.